Uasin Gishu inaimisa sana mambo ya cooperatives. County government policy yake ni ya kwamba inataka kufanya kazi na wananchi wa county ya Uasin Gishu kupitia kwa cooperatives. So most of the projects ambaye tunafanya kwa most of the departments, sana sana department ya trade na department ya agriculture, tunafanya kupitia kwa cooperative societies. Challenges yenye tuko nayo kwa cooperatives in Uasin Gishu, one ni ya kwamba watu wako hii reception ya kufanya kazi pamoja kwa cooperative societies, huwa watu wa receive kwa haraka. It really takes them time to come together. Ya pili ni mambo ya management. Kupata watu ambao wanachitolea ili waweze kupeana time yao kuhakikisha kwamba hizi cooperative societies imefanya kazi vizuri, hiyo bado ni challenge kidogo. Ya tatu ni ya kwamba pia watu wako na uoga ya cooperative societies ya samani, kwamba watu waliweka mali yao na ikaweza kupotea. Vijana wa area hii wameamua hawatarudi nyuma, wameamua kwenda mbele kwa kuform sako ambayo itawasaidia kuwekeza na kuweka pesa sawa. Vile vile wataweza kukopa hizo pesa na kujiendelesha kwa biashara. Hiyo ndio lengo letu kuu, vijana waweze kufanya kazi, waweke pesa na pia waombe na wafanye biashara kwa njia ya kilimo, kuendesha pikipiki, vile vile kufungua maduka na kulisha ng'ombe. Kwa muda mrefu sisi tumekuwa tukihangaika tukitafuta suluhu ya shida zetu kama vijana. Vijana tumekosa kazi na kila mtu anatafuta kazi. Lakini hatutaendelea kupiga nduru tukisema tunataka kazi, tukisema tunataka maendeleo na hakuna kitu tunafanya kama vijana. Ndio maana vijana wa Karuna Meibeki wameamua kuanza kujiunga na kuingia kwa sako ambayo tunataka tuhakikishe kwamba inakuwa model sako kwa the entire Uasin Gishu County. Ili vijana wetu wengine pia wa county hii watapoona kwamba vijana wa Karuna Meibeki wamefaulu, pia wao watakuja kutufuata. Dunia ya sasa bila biashara, bila pesa kuna penye mtu yeyote anaenda. So mimi nataka niombe kwamba wakati tunapoendelea kuungana na kufanya kazi pamoja, county government sisi kupitia serikali ya county, sisi tumeweka pesa nyingi sana katika bajeti yetu kwa cooperatives. Na mimi niliangalia nikasema kama hizi pesa zitaendelea kuenda kwa wale wazee na wamama ambao already wamekuwa established, then hatutakuwa tunasaidia vijana. Nataka kwa hii model tuchukue kwamba hata sisi vijana tuende tupata ile 30%, because hakuna restriction ya kwamba kuna 30% yenye inapeanwa kwa mahali fulani. Hata kwa hiyo pesa 50 million ambayo tumeweka kwa cooperatives, sisi kama vijana wa Meibeki tunataka tuhakikishe kwamba we are all already and we also benefit kutoka kwa ile 30% ya ile 50 million tumeweka, ili ituwezeshe sisi kufanya kazi zetu. Eneo hili letu ni la ukulima. Tunaweza fanya biashara zozote. Tunaweza kufuga wanyama, tunaweza kwenda horticulture, lakini shida yetu ni pesa. Vijana wengi wamekuwa na mawazo ya kuanzisha biashara kama ya kufuga kuku, kufuga nguruwe, biashara ya horticulture, lakini wameshindwa kupata capital. Instead ya sisi kusimama hapo kuongoja mtu atuletee capital, sisi tumeamua kutembea hatua ya kusanya pesa zetu, kuweka ndani ya sako ili tupate capital ya kufanya biashara zetu. Na pia kutumia zile agents ya serikali kama cooperatives, pia tutaenda kwa Youth Enterprise Fund na wale wa Uwezo Fund kuhakikisha kwamba pesa zao zimetufikia, ili sisi tufanye biashara ya pesa ndio tuweze kujiendelesha mbele kwa maisha ya sasa. Tunaona kwamba mbele ni ngumu, kuna giza, na tusipoanza kuwasha taa yetu sasa tutafika mahali tutajipata ndani ya giza na hatutajulikana kama sisi ni vijana. Tutakuwa tumekuwa wazee kwa sababu hatuna kitu ya kufanya katika maisha. Mwini.